the security. I think this is what we need. Wasomi wameeleza wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa visa vya ufisadi na uongozi duni wakikongamana katika taasisi ya kimataifa ya masomo ya amani iliyoko Kajiado. Wasomi hao wanasema pana haja ushirikiano kati ya viongozi na wasomi ili kukabiliana na donda la ufisadi. Aidha wanasema viongozi wanafaa kukabiliana na ubaguzi wa kikabila na dini ili taifa lipate ustawi. Hafla hiyo iliongozwa na Daktari Kennedy Waningu. Looking for a way to rescue them. The knowledge I've acquired from there, I want to incorporate it from what I'm going to get here so that we can serve. Utapata kwamba wakati mwingine nitajizuia kufanya corruption sababu hiyo corruption ama ufisadi ninaelewa hasara yake. Na hilo litatokana kwa maarifa ya maadili mema ya kuepuka corruption ama ufisadi. Nikiwa na elimu nzuri ya maadili mema, basi nitakuwa nimeepuka. Ni vyema kuweza kupata masomo na masomo iliyo bora, sio bora masomo. Ni kwa sababu tunaposoma vyema unaweza kujibeba vizuri, unaweza kuwakilisha taifa vizuri, unaweza kuwakilisha hata wale ambao mnafuatana nao katika kazi vizuri. Na kwa hivyo tangia nilipo weza kukua katika shule hii, maisha yangu imebadilika katika maongezi, katika kutembea, hata katika mienendo yangu na katika kutenda vitendo vyote. Bado naendelea kusoma na naamini ya kwamba zote tunapoungana katika masomo itakuwa ni masomo bora, sio bora masomo. Huzuni imezidi kutu.